Kwenye taarifa za michezo, Emmanuel Wanyonyi alifuzu fainali za mbio za mita 800 kwa wanaume katika michezo ya Olimpiki. Hii ni baada ya kumaliza katika nafasi ya kwanza kwenye nusu fainali kwa kuandikisha muda wa dakika 1:43.32. Wycliffe Kinyamal hakufanikiwa kufuzu fainali hizo baada ya kumaliza katika nafasi ya tatu. And hop will close for one of those two automatic bids. Two, that's what we have. Max Bergen, 200 to go, who will show their strength along with their speed now. Kristan, who went hard at the front, he hopples looking around, so he's got run left in him. Wanyonyi does too. There are two guys who are going to get their feelings hurt that are really fast as they start to close. Wanyonyi, hopples trying to run and look around all at the same time. He's going to hold off Bergen for one of those two times much quicker. Kenya italenga kunasa medali zaidi katika mbio za mita 1000 kwa upande wa wanawake usiku wa leo. Mkenya Beatrice Chebet ambaye alitoa medali ya dhahabu katika mbio za mita 5000